aja. Sasa. Sasa, salimia watu na uwabie majina yako. Alafu uwabie ile kazi unaweza fanya. By the way, huyu nimemuonanga hapa siku mingi, nikaona leo nimuongereshe. Na ameniambia naitwa Odwol, nasema majina yako. Michael Odwol. Odwol. Yeah. Na niwe kwa hiyo? Yeah, nasikia hapa. Si nilikuwa nimewata huyo hana nikona kiko hiyo. Ati? Huyo mchana tukona kama ya likuwa nikona. Best girlfriend yako? Yeah. Eta goje niyo? Yeah. Eta goje niyo? Iye mgini ndo siko na kiyo. Kwa hoko waliko? Kwa hoko. Sasa hizi vitu unaedaka kuuza hapi? Mama wengine wana mwangachiu kwa mwengine wana mwengine wana mwengine. Sasa unapata kama pesa kapi? Unapata kidogo kala kama ni miambili mwengine. Lakini wewe uibagi watu? Sina hii kitu kini ando natakimea. Sasa mimi naitwa Nungari. Nungari. Mimi huwa natafutaga watu. Watu wenye wamepoteana na watu wao. Sasa vile nikafikiria huyu mtu naonaga hapa. Si labda alipoteana na watu wao, lakini umeniambia wazazi wako walikufa. Oh, kwani kulikuwa wapi? Kwani kulikuwa wapi? Oh. Lakini mumelelewa hapa. Mko wangapi? Kama wasichana kama wanne na vijana wanne. Mimi ni wote tena. Wewe ni wa ngapi? Sasa mimi ndio mkubwa. Oh. Sawa. Sasa ongeresha watu wabia wakupee kazi na ile kazi unazafanya. Karibia uoke na sauti. Ongea tu hata na mizigo. Simi nasema inaza kufanda hiyo kazi tu ya shamba. Kazi ya shamba. Unazafanya kazi ya shamba. Uakaririe mtu vizuri. Sawa. Lakini umeniambia wewe unajua watu wananiona na wewe wanaogopa, wanashitwa. Kwani huyu madha haogopi? Hapana, mimi siwezi ogopa juu nyinyi wote ni watoto wa Mungu. Si ndio? Na Mungu anatupenda sisi wote. Ile baya tu ni mtu kuchukua kitu ya mtu. Lakini hivyo unachukuaga vitu huku hivyo. Hiyo hakuna mtu, hiyo hukosei mtu. Na ninaamini ya kwamba mimi watu wataniongeresha. Utaniandikia hiyo namba, umeniambia tunataka simu kwa nyumba. Kwa nini? Inaweza potea, unajua tena. Ninyang'anya nao waizi huko. Sasa unajua mimi niko napita kwa njia, nisijua vijana ni nini, wakanisimamisha tu kwa shida. Sasa wewe wanakuibia wewe? Hawakuogopi? Wao huwezi bia mtoto mkipatana kwa kona baya. Lakini wewe nimekunini observe kwa siku mingi. Naonaga wewe uko tu kwa biashara zako. Sawa. Sasa utaniandikia namba. Kwa Kenya ni watu sisi tunapendana. Na sisi ni wa mama moja. Sisi ni wa Mungu moja. Na tunapendana wote.
Sasa nikisikia mtu anataka nitamwambia kuchukua juu. Mimi nimekuwa observe. Siki, kila siku unaga shughuli mtu akipita na wewe unaendaka peke yako. Oh. Sawa. Sawa. Kanga na huko ama. Kupita tu hapo na kupita. Kuna jiza namba siaje fikiria na kupita kupita. Hapa unajua nani? Hapa. Si hapa kuna mmoja lakini huko zima manusu na marafiki zangu wana. Sawa sawa. Sasa unaona hii garage? Naenda hapo hiyo garage. Na wananijua. Ukiwa nimekwambia mimi naitwa Masino Gari. Naitwa Masino. Uwambie huyu mada na kuanga na hii. Si umeona gari? Utawaelezea, utawapea namba watanipe. Ama tufanya hivi, wewe tagulia wigie, nitawaambia. Tukijua mambo ya kalanchi. Hui maika. Jehova. Mali mwenye chigua adha kore na ekodi na uti. Jehova.